Yo. Greetings. Remember, MC Smart and your YouTube channel. Kama bado uja subscribe, remember una subscribe alafu una hit that notification bell for more of the Cornerstone episodes. Pa! Greetings at each and every one of you. This is the Cornerstone, hosted with Iman MC Smarter, better known as Mr. Mike Master Mukipenda Baba Zero, straight outer Cambridge Radio, straight outer Cambridge Reggae Island, straight outer Zagazaga Entertainment. Yeah, man. So interview leo nimeleta inje ya Cornerstone kidogo, tumetafuta kamawe pale kwa Cornerstone kiasi, and today I want to talk to this gentleman better known as DJ Dash Buddha. Yeah. Karibu sana Jo. Unajua kidogo lazima. Unajua ilikuwa COVID ilikame. Watu walikuwa wanasema siwezi goteana. Yuni ya kirasta. Sikuizi kila mtu kugoteana manje. Yeah. Babylon tumeikanyagia chini kiasi. So nani DJ Dash ni nani? Okay, DJ Dash ni I'm a DJ, producer, video director, nafanya pia mambo na mafilm, na shoot ma video. Yeah, basically DJ Dash ni brand pia kivyake. Ni brand kivyake. Ina deal na so, before tuongele anything, mimi nataka tuongele about DJ Jani yako. Yeah. Ulianzaje kuwa DJ and stuff like that? Okay, DJ Jani yangu nilianzia pale shule, of which nilikuwa na passion ya music kabisa. So into kwa vile nilikuwa shule, at least nilikuwa entertainment prefect wa entertainment prefect. So passion ya kwa kila entertainment ni kama tunafanya nini, tunasanya pamoja za tunaenda kwa hall club tunafanya entertainment. So, nilianzia hapo, at least nilianza mambo na DJ hapo. Hata ma studio alikuwa anasema ai DJ Dash nifika saa tu muziki gani iko unacheza gani unacheza nini unacheza nini ya tunaanza hivyo. Most of the time unajua ukiwanga pale chuo mambo na entertainment eh? Yeah. Ukiambia leo asa hakuna entertainment, unakupiga na masahani, vijiko, vikombe, hizo experience ushaizipata. Yeah, tushaizipata. Kwanza ilikuwa inafika ile ma time ni saa tu alafu steam imepotea. Bodi na bidingu mwaimbia. Yeah, hapo sasa inabidi sasa unajua kuna wale wa CU sasa inabidi watu wa CU. At least wachangamke. Yeah, at least wachangamke. Why the fuck you lying? Why you always lying? So, vile COVID ili strike, eh? Yeah. Most of the entertainers manzi ili watupo into depression. Hakuna works, hakuna chapa, nini. COVID ili come, ili handle large situation kali. Hakuna works, hakuna bukali. Okay, vile COVID ilikuja manzi ilikuwa hard. Kwanza kwa me at least mwenye niko na familia. Unajua manzi hapo ilikuwa noma mbaya. Kazi imesimama, kuna wera mingi. Lakini ni ile tulipata kachas tu kidogo ya unajua tuko tukinvest kidogo. So hiyo investment at least nilikuwa inaniletea kwa chakula, unaweka kwa meza, nilikuwa kwa meza. So haikuwa mbaya sana, lakini ndio ilitu affect mbaya sana. Yeah. So most probably saa hizi clubs zinafungwa saa tatu. Yeah. Naweza sema ile penye ulikuwa unapewa unalipwa club kisa sukuni, bado ningesema makiasi wamerudisha chini. Hey, wamerudisha chini sana. Yuko pale penye ilikuwa juu, of which pia o clubs ndio nakatikia na inakuna sales. Watu wezi leo asubuhi nini? Yeah, na mtu wezi leo asubuhi, na of which unaona tena job hakuna, saa una pesa hata ya kulewa asubuhi. So ile mshahara yenye ilikuwa inapewana at least ilirudishwa chini mbaya sana. Hey, ni sad. We really hope that after hizo 60 days Uhuru aliongeza at least kisha tena zingine ama akiongeza alitekafi hata saa tano manzi, si ndio? Yeah, hapo itakuwa sawa. So ulianza like nini ilikuwa inspire ukakuwa DJ apart from ile chuo nini apart from ukisema like unajua ulisema ulianza kuwa DJ ukiwa pale chuo. Yeah. But kukungana ile motivating factor yenye ulisema eh, banze napenda hii ziki wacha sasa mimi kuwa DJ. Okay, chenye ilikuwa hapo nyumbani, at least unajua tulikuwa na privilege ya kuwa na ile radio kubwa. Mm-hmm. Feature radio, at least ukiweka cassette unaweza record ama unaweza play. So nilikuwa na cassette nyingine moja father alikuwa amenunua. So which nikikuja nisikie ngoma anaweka CD ile cassette akakaraka tena na nikaanza kupenda hiyo music. Kwa nini nimeanza kupenda music mingi sana hata siwezi chagua ni nani.
unajua DJ uchagui music. Unachezanga kila kitu. Yeah, unachezanga kila kitu. Mazee nikakuwa na hiyo passion, masikizo kaseti zote kwa nyumba nitabadilisha zikakuwa za mangoma zenye napenda. So na hapo ndo penye passion yangu ya music. Kidogo niambie kiasi kuna entertainment company inaitwa The Shield Entertainment. Yeah. Tuambie something small about The Shield. Okay, The Shield Entertainment ilianzishwa 2013. Of which tulianza watu watatu, mimi, DJ Marcos na MC Amode Song. Of which kwa watu wawili wote walitoka kabaki mimi peke yangu. Nzuri ama kubaya? Ah, walitoka tu kwa uzuri of which ndio bado tuko nao lakini ni partnership. Tunafanya partnership. Tukipata gigi huku tunasaidiana au kutoka na mbaya. Lakini Shield Entertainment sasa ni kampuni kubwa iko mpaka na DJ Academy, pia ina iko na madancers, kuna stage, kuna kila kitu. Moja msana ni watch pale mtaani that they don't know about The Shield Entertainment is that The Shield Entertainment imenipea DJ mmoja manze. DJ mwenye nupigia naye shughuli anaitwa DJ B-Boy anatoka Shield Entertainment. Sijajua something about DJ B-Boy. Alisomea Shield Entertainment ama? Okay, B-Boy alisomea Shield Entertainment. Kila kitu ni Shield Entertainment. Hiyo ni student yetu wa kitambo kwa kitambo wazee wale ndio itanga macomrades. Yeah, alitoka tu hivi shule kumwambia badala ya kukaa ukingoja result ama before jipange kwenda college wewe fanya nini wewe kabla fanya. Yeah, sasa kiingia hivyo na yeye pia ni mtu student alikuwa na passion sana asikona wewe sasa uko sawa uko sawa tukaanza ku train hivyo akashika kila kitu sasa hapo best ako poa ako fit sana. Yeah man, a very big shout out to DJ B-Boy, you know, DJ mnapiganga na shughuli each and every Sunday pale Bob Blue Lounge, alafu each and every day Monday to Friday on Cambridge Radio from 10 a.m. to 1 p.m. alafu kasato give you something extra on extra reggae idleness. Nisema ukisikiza show make sure kuna three good things. Cha kwanza ni energy, cha pili energy, cha tatu ni energy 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 energy. Yeah man, so DJ Dash, nataka uangalie camera at least to pay my advice ama vijana, because most of these youth man wakiingianga kwa entertainment wangianga kwa entertainment because of ladies. Wanasema nataka ni wakunywe, nataka nitanga tu hivi tao madem bora kwa ananifuata hivi. Bonga nao mavijana. Okay, mavijana ningependa kuambia mazimu siji ya shamu MC Smart ameingia alafu kwenye kiti hii jani si ya kuangalia. Weka uko na passion manze, wewe follow your passion. Kama uko na talent, wewe follow your talent. Alafu usiingie tu sababu ya mademu ya nini. Sikuizi hata mademu hayuko, mademu aliisha. Wataki ma DJ. Wataki ma DJ. Juu wako na ile mentality ma DJ wote ni ma play. So sikuizi manze, kama uko na following, kama uko na passion manze, ingia fanya passion yako vile inafaa. Manze utakuwa mbali sana. Yeah. Noma sana manze. Thank you so much. Pata full interview ni pale YouTube channel ya DJ Dash, inaitwaje? DJ Dash Family. Ya pia itakuwa kwa MC Smart pia na juu utaiweka. Lazima nitaiweka full interview kwa on Cambridge Radio from 1 pm to 4 pm. So ndakuwa na upload very very soon, most probably this coming week. But in the meantime, this has been the Cornerstone hosted with Iman MC Smart, better known as Papa Zero.